palikuwa na tetemeko kuu la nini? La nchi. Namba 1. Jua likawa jeusi kama nini? Gunia la singa. Mwezi wote ukawa kama damu. Hivyo vyote vilishatokea. Anasema nami nikaona alipofungua muhuri wa 6 palikuwa na tetemeko kuu la nchi. Tetemeko hili kuu la nchi lilitokea mwaka 1755. Hiyo ukisoma hapo, hilo lilitokea mwaka 1755. Linaitwa tetemeko la Lisbon. Tetemeko la Lisbon. Na hili tetemeko lilitokea katika nchi ambazo zilihusika sana katika hili, ni nchi zile za Ulaya, ni nchi na Amerika, lakini pia na nchi ya Afrika. Liligusa maeneo hapo. Ilikuwa ni mwaka 1755. Mwaka 1755. Sasa nataka nielezee kuhusu tetemeko hili. Katika tetemeko hili, hususan katika nchi ile ya Uhispania, lakini pia katika nchi ile ya Ureno, bahari ambayo ilikuwa katika hali yake ya kawaida ilirudi nyuma. Ikabaki kwamba pakawa kama hamna maji katika bahari. Yaani ikarudi nyuma hatua kadhaa, ikarudi nyuma, sehemu ikabaki kuwa kavu. Sasa bahari iliporudi nyuma, maji yakainuka kwenda juu. Maji yalipoinuka kuja juu, sasa ilipokuwa yanakuja katika watu, ndipo hali iliendelea kuwa mbaya zaidi. Na katika nchi hiyo, katika milima, tetemeko lilipokuwa linaanza kutokea, milima ikaanza kupasuka. Milima ikaanza kupasuka, inatoa mawe, inarusha huku na huku, inatupia huku na huku. Hiyo ni katika nchi ya Uhispania, na watu wengi waliweza kufa. Sasa kwenye nchi ya Lisbon yenyewe ilitokea radi. Kama tetemeko ilipotokea ilikuwa ni kama ni radi. Radi ilipiga mahali pale, ilikuwa kama radi. Sasa na ndani ya dakika 6 walikuwa wamekufa watu 60,000. Yaani ndani ya dakika 6 tu tetemeko linapotokea huo mwaka 1755, watu walikuwa wamekufa watu 60,000 ndani ya dakika 6. Baada ya watu hao kufa, tetemeko lile sio kwamba lilishia hapo, lilikuwa na hatari kubwa. Lilikuwa na hatari kubwa kweli hilo tetemeko la Lisbon. Kwa sababu kuna watu ambao walikuwa wamejenga kwenye mahali wanaita marumaru, wametengeneza sehemu nzuri ya kwenda kusimama. Watu hao walikimbia kwamba wakijua kwamba hapa tutakapokimbilia hapa tutapata msaada, wakaenda wakasimama kwenye hiyo sehemu ambayo ilikuwa ni wanategemea kwamba ingewasaidia. Lakini tetemeko lilipotokea liliwafunika wote chini, hakuna hata mmoja aliyeweza kupona. Lakini tetemeko hilo la Lisbon lilipotokea mwaka 1755 liliweza, siku hiyo ilikuwa ni wanasema ilikuwa ni siku ya Jumapili. Watu walikuwa kwenye misa, watu walikuwa kwenye ibada, wengine walikuwa wameenda kwenye shughuli zao. Sasa inapokuwa inatokea siku hiyo ya Jumapili, watu walianza kushangaa. Wengine hawakuwa wameenda kwenye ibada za Jumapili kama wao walivyoenda. Walianza kushangaa hali ilivyokuwa, wakaanza kukimbia huko. Wanaosema walioona hilo tukio la 1755 wanasema kwamba wakina mama walichanganyikiwa. Watu walikuwa wanalia, hawatoi machozi. Wakina mama waliwaacha watoto wao wakikimbia huku na huku. Watu wakakimbilia kwenda kupiga magoti kwa viongozi wa dini. Watu wakakimbilia kupigia, kenda kwenye makanisa mengine wameweka sanamu za vitu pale. Watu wanapigia magoti sanamu ziwasaidie. Watu walikuwa wamevaa zaburi, vitu fulani kwenye shingo zikiwa na Yesu, wanazililia ziwasaidie, hazikuwasaidia. Wakiwa kwenye ibada zao kama hivi, tetemeko lilipokuja lilifyonza wote. Hiyo ni tetemeko la Lisbon. Liliua watu wakiwa kwenye ibada za Jumapili, wakiwa huko wakiabudu. Kafuatilie, wakiabudu, lakini liliweza kufyonza watu wengi. Na baada ya hapo tetemeko lilipotokea, ukifuatilia wanaoelezea tukio hilo ni kwamba moto uliwaka katika hiyo nchi ya Lisbon, katika jiji la Lisbon siku 3 bila kupumzika. Moto unawaka, unachoma. Tetemeko linatokea, moto unawaka, ukachoma watu, ukachoma vitu, ukaharibu huo mji. Hayo mambo yapo kwenye mitandao, nenda ukafuatilie. Kwa hiyo inakadiriwa kwamba watu waliokufa kutokana na tetemeko hili la Lisbon walikuwa ni watu 90,000.
ndio waliopata, hao ndio walichukua takwimu, yani waliweza kufuatilia wakagundua walikufa watu 90,000. Kwa hiyo hilo lilitokea. Haya yote Yesu alisema mtakapoanza kuyaona haya mjue. Alitoa hiyo ishara, na hili swala la ujio wake linaloonyesha kwamba Yesu karibu anakuja ilitokea mwaka 1755. Baada ya huo mwaka 1755 tumesoma hapo kwamba hiyo 12 anasema palikuwa na tetemeko kuu la nchi. Hiyo tumeliangalia, lilitokea mwaka 1755, na jua likawa jeusi kama gunia la siga na mwezi wote ukawa kama damu. Jua likawa jeusi, hili lilitokea lini? Huu nabii ulitimia mwaka gani? Ukifuatilia unabii huu, jua likawa jeusi, jua likawa jeusi kama gunia la siga na mwezi wote ukawa kama damu, lilitokea baada ya Maki 25 kupita. Sasa ndio hili ikatokea, na hii Yesu aliitabiri. Tusome kitabu kile ni Luka 13:24. Luka 13:24. Luka 13:24 inasemaje? Luka 13:24. Naam. Aha. Ni Marko 13:24, sio Luka. Marko, nisomee Marko kwa haraka. Marko 13:24. Msikie huu nabii Yesu anaotabiri hapa. Yanayotokea Yesu aliyatabiri 13:24. 24. Aha. Lakini siku zile baada ya dhiki hiyo, lakini siku zile baada ya dhiki hiyo jua litafanyaje? Litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga. Anamaanisha nini? Kanisa lilipitia dhiki kuu miaka 1260. Yesu anasema kanisa lingepitia dhiki kuu ambayo ilitokea miaka 1260, ambayo miaka hiyo iliishia mwaka ule 1700 ukitoa kwa ngapi? 1799 ndio dhiki kuu inaishia hapo. Tulisoma kwenye unabii kwamba kanisa liliteswa mwaka 1260. Na ile papa akachaguliwa mwaka 1000, papa mpya baada ya yule papa kuuawa, papa mpya akachaguliwa mwaka 1799. Kwa hiyo baada ya dhiki kuu kuisha, Yesu anasema jua litafanyaje? Jua litatiwa giza. Hiyo 24, 12, 13, 24. Jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga. Kwa hiyo baada ya dhiki kuu, baada ya kanisa kupitia kipindi kizito cha majaribu, jua lilikuwa linakuja kutiwa giza. Kwa hiyo mwaka huo ambao baada ya yule papa sasa kutangazwa, mwaka uliofuata mwaka 1980 ndio jua likafanyeje? Likatiwa giza. Mwaka 1780, sio 900, mwaka 1780 giza likawepo. Ilikuwaje siku hii? Siku hii wanasema kwa wakazi wale waliokuwepo katika zile nchi za Manchester huko yani Marekani, hususani wanaita ile sehemu wanaisema kwa Kiingereza ni Massachusetts, wanasema hivyo, wanaita hilo. Wanasema ilikuwa kama yani jua lilipokuwa linaanza, jua liliwaka tu vizuri kama linapokuwa linawaka mida kama kuanzia saa 2 pale jua likachomoza likawa safi. Sasa ilipoanza kuelekea saa 2, mawingu yakashuka kutoka kule juu. Yao mawingu yakaja karibu chini kabisa. Yaani yakashuka kutoka kule. Mshawahi kuona mawingu yanashuka? Sasa siku hiyo yalishuka kutoka kule juu. Yakaja karibu kabisa na watu. Sasa ilipokuwa karibu na watu, radi zikaanza kutokea juu ya mawingu. Ikawepo mvua ya rasharasha. Mvua ikaanza kunyesha. Huo ni mwaka 1780. Mvua inanyesha. Mvua ikaanza kunyesha. Mvua ilipoanza kunyesha, inapoelekea saa 3, giza likaanza kuingia. Giza likaanza kuingia taratibu. Giza linapokuwa linaingia, kuku wakaanza kurudi kwenye nyumba zao.
ng'ombe waliokuwa wameenda kwenye kulisha wakaanza kurudi kwenye mazizi. Wakasema giza lile likaanza kuendelea, likawa ni kama lile giza la saa 3 usiku. Kama unafahamu giza la saa 3 usiku, kama hamna mbaramwezi, likaanza kuwa kama hilo giza. Wanadamu walijua kwamba saa hizi ni saa ngapi? Ni saa 3 asubuhi, lakini giza limesababisha watu waliokuwa wameenda kwenye kazi zao, waliacha kazi zao wakarudi wapi? Nyumbani. Waliokwenda wameenda shuleni, ilibidi wafunge shule warudi wapi? Wakimbie nyumbani, maana giza limezidi kuwa kali, limezidi kuwa kubwa. Watu wakarudi, watu wakaanza kurudi, wengine wakaanza kuhofia kwamba Yesu labda anakuja, maana giza saa 3. Hali ile ikaendelea kwa muda mrefu. Ilipokuwa inaelekea jioni, lile giza likaanza kama saa 10, hadi kuanzia saa 3. Ukifika hapo giza lilikuwepo, hukuweza kumuona kitu kingine chochote kile, mpaka labda uwe na mshumaa ndio ulipoweza kuona kitu, au uwe na tochi ndio uweza kuona yule ni fulani, huyu ni fulani. Kwa hiyo kuona giza kubwa la kutisha huo mwaka 1780, kama Yesu alivyotabiri, baada ya dhiki hiyo kutakuwa na kipindi cha giza. Kwa hiyo kukawa na giza la kutisha siku hiyo. Ilipofika kama saa 12, ile jua inapoanza kuzama likapungua. Lilipopungua kidogo, ikaendelea tena usiku. Giza lililokuwepo usiku lilikuwa kubwa mno, wanasema, kuliko ambalo lililokuwa limeonekana mchana. Lilikuwa ni kubwa la kutisha. Na baadaye wanasema ilipokuwa inaelekea mida ya katikati ya usiku, mbaramwezi ilikuwa inaonekana kwa mbali, ikiwa inaonekana kama ina damu ndani yake. Kwa hiyo watu wakahofia kwamba huenda ni ujio wa Yesu. Watu walipoona ishara wakalia, wakatoa machozi wengine kwamba labda Yesu anakuja siku hiyo. Kwa hiyo wapo watu walioshuhudia vitu hivi na wakavinukuu. Na leo ukienda hata kwenye mitandao ukatafuta, vitu hivyo vipo, na inaambiwa ni havijawahi kutokea vitu kama hivyo. Kwa siku hiyo ndivyo vilitokea vya kutisha, na vilikuwa ni siku ya ajabu. Kwa hiyo 6:12 inasema kama jua likawa jeusi kama gunia la siga, mwezi wote ukawa kama damu. Ilitokea mwaka 1780, mwaka 1780. Twende 13. Na nyota zikaanguka juu ya nchi kama vile mti upukutishwapo mapoza yake, utikiswapo na upepo mwingi. Hii nayo ni nyingine. Hii ilitokea mwaka gani? Kiongeza mwaka 1780, baada ya miaka 53. Kiongeza hapo utagundua kwamba nyota zilianguka kutoka wapi? Mbinguni. Ilikuwa ni mvua ya nyota hii. Nyota zinadondoka kutoka huku, kutoka juu mbinguni zilidondoka. Ongeza miaka 1780, utapata ngapi? Kiongeza 53, napata ni mwaka gani? 1800. Hata kalkuleta hapo. 1800 na ngapi? Kiongeza 53 kwa 1780. 1780 unapata ni mwaka gani? Mimi naona ni mwaka 1833, si ndio? Kwa hiyo mwaka 1833 kulikuwa na nyota zilidondoka kutoka wapi? Mbinguni. Huo ndio mwaka nyota zilidondoka. Wengine pia walihofia kwamba na hilo tukio wanasema lilitokea nalo kwa muda mrefu. Watu walishangaa kuna nini leo? Lilitokea kwa muda mrefu. Lilitokea kwa muda mrefu. Wanasema kwamba kuanzia mida ya saa 3 nyota zilianza kutiririka kutoka juu mbinguni zinashuka. Watu wakashangaa ni kitu gani cha ajabu hichi kinaendelea kutokea, na ilitokea kwa muda mrefu, na hiyo ilitimia mwaka 1833. Yaani tunazidi kusogea, na maana tunaelekea 90. Kwa hiyo utaangalia unabii unatimia. Sasa lililobaki ni moja tu. Tusome hii inayofuata. Anasema 14. Mbingu zikaondolewa kama ukurasa ulivyokunjwa, na kila mlima na kisiwa kikahamishwa kutoka mahali pake. Hiyo ndio iliyobaki. Hiyo ndio iliyobaki. Wewe unayelala,
rafiki yangu, wewe unayenitazama, imebaki hiyo moja ambapo mbingu zitaondolewa kama ukurasa uliokunjwa, na kila mlima na kisiwa kikahamishwa kutoka mahali pake. Hilo ndilo lililobaki, limebaki moja tu, Yesu atokee. Unabii tunaosoma ila unatuonyesha vitu vimebaki vichache, unapata hadi kimoja ndivyo vimebaki, kwa sababu bado mbingu hazijafanyeje, hazitaondolewa. 15 anasema, na wafalme wa dunia na wakuu na majemadari na matajiri na wenye nguvu